Ninaitwa Hamisi Lugonda, ni Mtanzania. Katika Tanzania unapopatikana ni mkoa wa Tabora, katika wilaya ya Nzega. Maisha yangu ninavyofanya, inaonekana nalima na cheza mambo ya mziki na bonda hata mawe kwenye kokoto na bonda. Sasa mambo mengine yanaponishinda. Mambo mengine hapo ni shida katika mambo ya kujikimu. Katika mambo ya kujikimu, nashindwa hata kufanya, nienda kwa ajili kwenye duka kwa mtu. Baadaye nikaanza kufanya katika kuhudumia watu wa pale kwenye duka. Baadaye wateja wakaja wakosekana. Wakasema kwamba wewe bana unanifungia wateja wangu. Nikaona kwamba hii kazi ngumu, ikawa ngumu kwa kazi kwangu. Sasa naomba katika msaada kunisaidia, bora nijiajiri mimi mwenyewe. Nimeshaona hii kazi ishakuwa ngumu, mambo ya kuwa kwenda kuajiriwa inakuwa mambo magumu sana, bora kujiajiri mwenyewe. Nikiomba kama msaada, kama mwanisaidie kunisaidia katika kujikimu katika maisha, sababu mimi tembe zangu ni kubwa, bora nikuwa na miradi ya kwangu mimi mwenyewe, nakuwa najiendesha, itakuwa nisaidia sana. Tanzania wenzangu unayeguswa katika maongezi haya na nchi zingine, naweza kumkanisaidia kwa anayeguswa kusaidia, hata kwa namba yangu ni 0684249813 mwishoni. Nitairudia tena namba kwa 0684249813 mwishoni. Airtel Money. My name is Hamisi Lugonda, citizen of Tanzania. Born in Nzega district, Tabora region, in 23 September 1981. I was born disabled since my birth. As you see me, I have no hands, which makes me face difficulties to handle my activities. I call you, my dear fellows, to help me in any way to meet my problem and my challenges. My phone number is +255 6824 29813. God bless you, my dear friends. In God I trust. Thank you.